Hello guys, karibuni Bee's Magic Kitchen. Na leo tutakuwa na upishi wa prawns. Jinsi ambavyo mimi huwa na bake prawns wangu. Wakati natoa hizi prawns nikakuta na nani crab legs zipo kwenye nani kwenye freezer, nikaamua tu na zenyewe nizidumbukize, maana ni chache, ziko tatu. Na viungo vyetu kwa ajili ya kubake vitu, nahitaji butter. Ndio hii hapa nimeshayeyusha. Nahitaji limao ili hapa la kutosha, na hapa na pilipili nyeusi na kitunguu saumu cha unga, hii cayenne pepper, hapa nina chumvi na hapa nina kitunguu saumu cha tunda. Kwa hiyo na hizi nimeziosha vizuri, nimezikausha. Kwa hiyo nitakachofanya sasa, nitaanza kuweka viungo vyote. Nitaanza na butter. Nitanyunyiza hiyo yote. Alafu nitachukua na limao, nitaweka. Alafu na viungo hivi vyote. Pilipili, kitunguu saumu, kitunguu saumu cha punje na chumvi. Alafu nitaweka na hii natosha. Alafu nitachofuata sasa, nitachanganya. Kwa mwingine hapa unaweza ukafanya hivi, alafu ukavifunika vijichanganye vizuri na viungo kwa muda. Ila mimi nilishawasha oven langu na nimeweka moto 175 Celsius, na hizi nitazibeki kwa dakika 15 tu. Kwa hiyo ndani ya dakika 15 nitakuwa nageuza na nachungulia na angalia mpaka nitakapoona zimeiva kiasi kile ambacho mimi nataka, na nitaipua. Kwa hiyo sasa hivi naziweka kwenye bakuli langu ambalo au chombo changu nitakachotumia kwa ajili ya kubeki. Hiki ndio chombo chetu cha kubeki. Nimeshakiwekea foil. Sasa nitakachofanya, nitachukua huu mchanganyiko huu, nitauhamishia huu. Tatawanya tawanya tu kidogo. Hapa pia unaweza kuweka kitunguu maji, ukakatia carrot na hoho vikaiva kwa pamoja. Haya, naenda kuweka kwenye oven sasa. Hi guys, dakika 15 zimepita. Nilibeki kwa dakika 7, alafu nikafunua, nikazigeuza, nikafunika na foil ili sasa inavyoendelea ubakie ule mchuzi wake ndani usikauke na moto. Na hizi ndo zenyewe tayari. Kama mnavyoona, zimeiva vizuri. Kama una viazi vyako ulichemsha, unaweza ukavidumbukiza humu ukafunika, yani vikiwa vimeshaiva kidogo ukawa umevidumbukiza humu, afu ukaorudisha kwenye oven kwa dakika 5 tu ili ichanganyike, viazi vichanganyike na hii ladha iliyopo katika huu mchuzi humu. Hivyo. Kwa hivyo mimi ndo ninavyobeki prawns zangu na hizo crab legs. Na nyinyi nawakaribisha mjaribu kubeki kama hivi, najua mtapenda. Ni nzuri sana, ni tamu sana. Viungo vyetu vimebaki hapo, kwa hiyo ni raha tu. Asanteni kwa kuangalia video zangu jamani. Naombeni msubscribe, usisahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe wa kwanza kuziona video zangu kila ninapo upload. Kwaherini.